Ishi na watu vizuri, wapende, waheshimu, wakubali watu na wavumilie. Mtu unayeishi naye, mtu unayekutana naye leo, hujui kesho utakutana naye wapi. Una sababu ya kumdhamini na kumpenda mtu. Usimdharau mtu wala kumuona kama hafai. Watu wana vidonda, wanahitaji kutiwa nguvu, kutiwa tumaini, ya kwamba usione kama watu hawafai. Mtu pengine leo kwako anaweza kuonekana hafai, lakini huyu ndiye ataweza kukufaa kesho. Hivyo una sababu ya kuwapenda watu, na kila mmoja anatamani kupendwa, kukubalika, kuheshimika, na hiyo ndiyo zawadi kubwa unaweza kumpatia mtu. Lakini unapomdharau mtu unamuumiza, unapomdharau mtu unamtesa, unapomdharau mtu haumtendei vyema. Kama unataka kumtendea mtu vyema, mpende, mkubali, nawe mvumilie. Jua kuvumilia watu ndio utaweza kuishi nao. Watu wana udhaifu. Ukijua kuvumilia utajua kuishi na watu. Ukijua kuvumilia utaweza kuwa na salama. Ukijua kuvumilia utaweza kuendelea mbele. Ya kwamba watu kila mmoja ana udhaifu wake. Hivyo una sababu ya kujua kuvumilia watu. Usiwafikirie wala kuwatendea na kuwanenea vibaya, lakini jua kuwakubali na udhaifu wao. Ishi na watu kwa akili, kwa hekima na kwa furaha. Watie nguvu, waongoze, waonyeshe upendo, ili waweze kuona ya kwamba kweli wanakubalika. Ishi na watu vizuri.